On Time. Uchukue maamuzi ya hasira kwa maneno ya kuambiwa. Hii ni On Time ya Benz TV. Mimi naitwa Elbaisa, Baisa Mundende. Leo niko na Yaya Prince, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Sauti ya kinanda namba 8 yake figa kanweka kwa kiganja analipa vyo vunguni na sio dana dana nyama wazi wazi kitanda chetu ndo kiwanja. Hivi ya Prince, kwa nini nyimbo yako ya Donyo uliamua kufanya na Slay? Kwa sababu kazi ilimhitaji ya Slay, so ndio maana ikabidi iwe ya Slay. Yeah. Mitaani kuna vipaji vingi sana. Nani aligundua kipaji chako na akaamua kupeleka studio? Kwa mara kwanza kabisa mimi naingia studio, hakuna alinishika mkono. Nilitafuta studio kwa sababu nilikuwa na kiu cha kufanya kazi, ikabidi niende studio ili niweze kufanya kazi. Wasanii wengi wakianza huwa wanaanza na nyimbo za mapenzi. Unafikiri ni kwa nini? Mimi naamini labda pengine ni kwa sababu wanalitazama soko kwanza. Unajua kwenye kufanya kazi lazima utazame kwamba soko inataka nini kwa muda huo. So sababu za kufanya nyimbo za mapenzi sana ni kwa sababu ya soko, si kwa sababu ya kitu kingine chochote. I think muziki wa Tanzania umekuwa sana. Umejipanga vipi na ushindani? Kiukweli kabisa mimi nimejipanga vya kutosha, kwa sababu nimejiandaa kuingia vitani. Na kama ambavyo unavyoona sasa hivi changamoto ni kubwa sana, kila mmoja anafanya kazi kweli. So mimi nimejipanga vya kutosha. Naingia kazini sasa hivi, so tukutane kwenye kazi. Yeah. Tumeshuhudia wasanii wengi sana wakigombana na management zao. Vipi, uko chini management? Ndio, niko under management. Yeah, nafanya kazi na management sasa hivi, lakini pia naweza kufanya kazi na yeyote yule, kwa sababu hakuna limit ambazo zipo baina yangu mimi na management yangu kwenye kutokufanya kazi na yeyote yule. Unahitaji meneja wa aina gani? Meneja ambaye anajitambua na anajua nini ambacho anafanya, na endapo atakubaliana na kile ambacho sisi pia tunataka, sidhani kama tunaweza tukashindwa kufanya naye kazi. Kila mtu huwa ana role model wake. Ni msanii gani ambaye alikuvutia mpaka ukaamua kufanya muziki? Msanii hakuna. Kwa hiyo unajikuta tu mzee. Talent bro, kipaji kwanza. Yeah, kipaji. Baada ya Slay tutegemee collab gani tena nyingine? Baada ya Slay kuna kazi nyingi ambazo nimefanya zipo, na nafikiri kwamba hivi karibuni tuta drop kazi nyingine pia. Upande wa kolabu, kuna kolabu ambazo nimefanya zipo ndani, ila sidhani kama huu ni muda mwafaka wa kuongelea kwamba nimefanya na nani na nani na nani. Kuna wasanii wengi sana ambao ni chipkizi. Unawaambia nini kuhusu mziki ambao wanaufanya? Ni vitu viwili tu, kumomba Mungu na kujituma sana. Basi. Ya Prince, tumepiga story nyingi sana na mshikaji wangu. Sikuachi salama. Ni msanii gani wa kike ambaye unatamani kuwa naye kimahusiano? Mawasama? Habari yanayo. Hii ni On Time Benz TV. Mimi naitwa Elbaisa, Baisa Mundende. Kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ambayo unaiona ili kuwa kwanza kupata stories zetu. On Time ya Benz TV.